Mambo vipi, karibuni tena katika channel yangu mapishi. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, naitwa George na ninapost video hapa YouTube. Mahitaji yetu ya maharage haya ya nazi, tuna karoti tatu, tuna nazi moja ya pati, tuna kitunguu kimoja kikubwa, tuna hoho nusu na tuna maharage nusu. Kwa kwanza tutaweka mafuta yetu kama vijiko vitatu kwenye sufuria yetu, afu tutaacha yapate moto. Yakishapata moto, tutaanza sasa kuweka vitunguu vyetu. Tutaweka vitunguu vyetu huku tunakoroga vizuri. Sikujua ni kwa nini mafuta yangu yalikuwa yanatoa mapovu hivyo, kwa hiyo vitunguu vyangu vikawa kama vimeungua. So sikuoneshea nani pia tangawizi, nimeweka kijiko kimoja kidogo cha chai. Taweka tangawizi ambayo ni ya kawaida, unaweza ukaweka ya unga au hiyo. Nimeweka, tutatia na hoho ambazo tumekatakata vizuri. Mwana po vitunguu vyangu kama vimeungua kidogo, lakini havina shida. Basi tutaendelea kukoroga vizuri hivyo. Tutaweka karoti ambazo ni karoti tatu za size ya kati ndogo ndogo. Kuna moja ilikuwa ni ndogo na zingine ilikuwa kubwa, kwa hiyo tukaweka tatu. Tutaendelea kuchanganya vizuri hivyo mpaka viungo vyako viive vizuri. Basi kama unavyoona hapo, vimeiva vizuri. Tutaweka maharage yetu. Haya maharage nilishachemsha, kwa hayana mchuzi, ni kwa yako kwenye friji, kwa hayana mchuzi kabisa. Tachanganya vizuri na viungo vyako. Basi utaekea mchuzi kiasi chako ambacho kitakutosha na maharage yako kuiva. Tutaweka chumvi, sikuonesha kilipo kuweka chumvi. Basi baada ya muda ya maharage yako tayari yashaiva vizuri, unaweka sasa nazi hiyo ya pati. Tunatumia nazi ya Azam, utakoroga vizuri. Kama unavyoona hapo, ni mazito mazuri. Paka hapa, kama umefikia kwenye video hii, please subscribe kwenye channel yangu. Usisahau kubonyeza kengele kitakachotokea hapo, ili wewe unapata message kila nitakapokuwa na upload video. Maharage yetu yako tayari, ni matamu matamu sana, yanafaa kuliwa na wali, kuliwa na